Mtazamaji wa EATV, karibu katika kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupegulia kurasa kwa hili. Wakazi wa Tegeta Machinjoni jijini Dar es Salaam waliokuwa wakitumia daraja la Gwajima lililopo katika mtaa huo wameiomba serikali kuwajengea daraja kubwa na imara litakaloweza kuhimili changamoto za maji na mafuriko. Wakizungumza na kurasa, baadhi ya wakazi wa eneo hilo pamoja na madereva wa bodaboda wamesema kuwa ni kwa muda mrefu waliomba kujengewa daraja ambapo baada ya kujengewa hilo la kuanza kutumika halijamaliza hata miezi 6 limesombwa na maji, hivyo wameomba kujengewa daraja imara zaidi. Kwanza tulikuwa tunapata changamoto muda mrefu sana, tukapata msaada kwa mheshimiwa wetu Gwajima hapa, aliona changamoto zetu hapa akatusaidia kulitengeneza ile daraja. Kama ile daraja lenyewe sisi ilikuwa inatusaidia kama hasa sisi mabodaboda, ilikuwa inatusaidia sana kutoka upande wa Tegeta kwa Mia Salasala na hata wanafunzi, na kama leo ingekuwa siku ya shule ndio ingetusumbua sana kwa wanafunzi wetu wanaoishi huko. Tuendelee na kurasa. Walimu wa shule ya msingi Nyamshala iliyopo katika kata ya Bukondo halmashauri ya wilaya ya Geita wamelazimika kufanya kazi wakiwa wamekaa chini baada ya kamati ya shule ya uongozi wa kijiji hicho kuwanyang'anya madawati waliokuwa wakiyatumia ofisini kama mbadala wa viti na meza. Mwalimu mkuu wa shule hiyo mwalimu Joseph Mfungi ameiambia kurasa kuwa alipigiwa simu na mwalimu mkuu msaidizi kuwa afisa mtendaji wa kijiji hicho amewataka walimu kuwapatia wanafunzi madawati waliokuwa nakalia, kwani madawati hayo yameletwa kwa ajili ya wanafunzi. Kwa kweli nilifika walimu wamekata tamaa, yani kila mmoja analia kivyake, kila mmoja anazunika kivyake, kwa sababu nilikuta walimu wamekaa hawako ofisini, wako nje, wamekaa chini, wengine wamekaa kwenye viunga vya shule. Anasema shida nini? Anasema ofisini hamna kiti cha kukalia, vile viti ambavyo tulikuwa tunakalia mtendaji amepeleka darasani. Baada ya walimu kukaa chini, basi walimu walizidi kupata tamaa ya ufundishaji. Baadhi ya vipindi jana hiyo hakuweza kufundishwa. Niwaombe walimu wenzangu, jambo hili sisi tunalibeba, tutalifikisha ofisini, tutamwona afisa elimu, tutaona mkurugenzi, tutaona uongozi wote wa wilaya. Hatutakubali kuona walimu wanakaa chini. Tumalizie kurasa kwa hili. Wananchi katika mtaa wa Uhuru jijini Mwanza wamegubikwa na hofu kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kuharibu daraja linalounganisha mtaa wa Masai na Uhuru, hivyo kukwamisha shughuli za maendeleo. Wananchi hao wameiambia kurasa kuwa serikali ichukue hatua na jitihada za kuhakikisha zitaboresha daraja hilo, ikiwemo kuliinua ili maji yapite kwa urahisi. Yaani inaleta fedheha kubwa sana pale inapokuwa katikati ya mji yanatokea mafuriko na viongozi wapo wenye uwezo wa kufanya kazi, kwa kweli inaleta changamoto. Sisi tuombe sana serikali ione ni vyema kuchukua hatua madhubuti kwa haraka kuboresha maeneo haya, na imekuwa desturi kila mwaka daraja linajaa linakuwa na usumbufu. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali, wanaona halmashauri wanaona hili jambo ni la siku nyingi, lakini nashindwa kuelewa tu ni kwa nini wameshindwa kuchukua hatua ya namna ya kuliboresha daraja. Tayari kusema kwamba serikali yetu naomba itutazame kwa jicho la pili, kusema kwamba iwe atutengenezee, kwa sababu tunahangaika na sisi tumepaki kwenye barabara, gari zetu tumepaki kwenye barabara. Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa kwa leo, jina langu ni Ek Zaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.